بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441 katika darasa ya Ar-Risalatul Mughniya fi Sukuti wa Luzumi al-Buyut lil-Imam Abi Ali الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى. المعروف بابن البنا. بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تنيلنا باب الاشتغال بما يغني وترك الخوض فيما لا يعني. قال رحمه الله تعالى: وفي معناه اغتنم في الفراغ فضل ركوع، فعسى أن يكون موتك بغتة. كم صحيح رأيت من غير سقم ذهبت نفسه الصحيحة فلتا. قال شيخ حفظه الله: وهذا كلام عظيم جدا في الحث على اغتنام الفراغ. نهاية ni maneno adhimu sana katika kutuhimiza kuchukua fursa ya faragha tunazokuwa nazo. والفراغ مغمون فيه كثير من الناس. Na jambo la faragha, mtu akapata wakati wa faragha, wengi katika watu hupata hasara ndani yake, wengi katika watu hupata hasara kubwa katika faragha. An ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. نعمة مبيدي وينجي كتك واتو ندنياكي وبات خسارة، يعني وزيبوتيزا بوري بوري نعمة كما هيز يكوني خسارة. واو، نعمة يا صحة الله سبحانه وتعالى ككوبا آفيا ونصحة ياكو الحمد لله هنا مراذي. نعمة يا فراغة وينجي كتك واتو جسهاو كتك نعمة كما يزي إكاو كوواو نصبياو ني خسارة وسبات فايدة. فكثير من الناس عنده صحة لكنه لا يغتنمها في شيء يجده يوم يلقى الله. لكني وينجي كتكوات وتوكوت نصحة ياو لكني wasitumie ile siha
ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika jambo ambalo watalipata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعنده ساعة في الوقت ولا يغتنمه في شيء يجده يوم يلقى الله عز وجل. وزكم فتمت أنا وكاتي وكتوش لكن يسيتمي وكاتي واكي كتك جامبو أمبالو أتلبات أجرياكي كشو أتكبكتانا الله سبحانه وتعالى. فأكثر الناس مغبون أي خاسر لم يغنم وقته وصحته. وينجي كتكواتو نيوين يقول خسارة هو كبات فايدة وكتواو ولا صحة ياو. نجامب لكتشونغ صحة نفايدة ياكي لكتشونغ وكاتي نفايدة وكاتي طلاب العلم وتكيكنا واو ديو واو مستاري ومبيلي. لكن مع الأسف فإذا كنت طالب العلم يكون بالك بسا نكو فايديك نوكتي واكي كما كنفانو هيفي ساسا وينجي كتكوات وكما جمباني. وطالب العلم ديو وكاتي ساسا وكسوما مطالعة الكتب ديو وكاتي ساسا وكبانغا ويردياكي يا قرآن نكو ينجيزا كما كنفانو مويز ورمضاني هو mwezi huu wa Ramadhani. Nafikiri wengi hata katika watu wazima wasema ndio mara ya kwanza tukutana na mwezi wa Ramadhani misikiti imefungwa. Mwanzo ile jambo hawajawahi kuliona. Kwa ni jambo limetokea kwa ajili ya hili janga lililokuja. Na kuna ahkamu zimefungamana na hili jambo. Kwa hivyo mtu waweza kusema lakini itakuwaje, wallahi tuweza kusema kuwa ni wakati pia. Upande mmoja mtu waweza kuona kuna hasara na upande mwingine kuna faida kubwa sana ambayo aweza kuipata ndani yake. Kuna faida kubwa ambayo aweza kuipata ndani yake. Faida yenyewe ni kuwa wakati huu waweza kuupanga pengine ukahitimisha Qur'ani zaidi kuliko Ramadhani yote nyingine lau kama utajipanga. Naweza kujipanga wakati wako ukaswali qiyamul layl vizuri. Na aslan Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya qiyamul layl ya Ramadhan kwa jamaa siku kadhaa kisha akawaacha kwa kuchelea kufaradhishwa. Hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Abubakar as-Siddiq ikaendelea kuswaliwa bila nini jamaa. Walikuwa wakiswali vipi masahaba? Swali katika majumba yao. Kwa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aturejesha katika asli huko nyuma. Atukumbusha kuwa wako ambao walijitahidi katika ibada katika dhurufu kama hizi ambazo walikuwa hawaswali jamaa wakati ule. Ilipoondoka yani hofu ya kuwa itafaradhishwa kwa huu umma, Umar Khattab akarejesha pia katika asli ile ya mwanzo ya kuswali kwa jamaa. Lakini walikuwa masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha kuswalisha jamaa, kadhalika wakati wa Abubakar as-Siddiq wakiswali kila mmoja nyumbani kwake. Kwa hivyo si jambo geni hili, lilifanywa na masahaba. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukikaa chini ukapanga wakati wako na Allah amekupa siha, basi waweza kutumia Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani ambayo haina mfano kama Ramadhani yoyote nyingine iliyopita. Sasa wewe itizame kwa jicho la upande huu.
kuwa bado uko katika neema. Allah subhanahu wa ta'ala maadamu amekupa siha, amekupa faragha, basi jishughulishe na kile ambacho utayaona manufaa yake kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. اغتنم في الفراغ فضل ركوع فعسى أن يكون موتك بغتة ما تدري قد يفاجئك الموت ولا تعيش إلى الزمان الذي تظن أنك تدركه أو تؤمن أن تعيشه هجوي منادام وين موتك كجيا غفلة uwe huwezi kuishi kile kipindi ambacho ulidhani utakidiriki au watarajia kuwa utakiishi kipindi hicho. Wewe watarajia kuwa utaishi umri fulani, lakini umri hauko katika mikono yako. Umri uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu wakati ni ghali sana, na wengi katika sisi tutakumbuka ughali wa huu wakati wakati tunapofikiwa na mauti. Hatta itha jaa ahadahumul mautu qala rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Mauti yashamjia sasa ndio akumbuka umuhimu wa wakati, atamani lau kama ataregeshwa duniani afanya amali. Na hii ndiyo umnia ya watu walioko makaburini saa hii, wale ambao tayari washazikwa, wamefariki wakazikwa, kama kuna kitu wakitamani ni kupata wakati na hawaupati. Wapate wakati warudi duniani wafanye ibada angalau rak'a mbili mtu kuswali, lakini hapati. Mimi na wewe bado tuko katika uhai wa dunia, bali watu wa motoni kama kuna kitu ambacho watakiomba sana ni kupewa muda angalau waje warekebishe amali zao ziwe njema. Wamejua huko ndani ya moto wa Jahannam umuhimu wa wakati. يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين وتماني لو كما يا ليت وترديشوا هبا دنياني وسكذبيش آيات الله نواوي katika وتماني وپاتي وقتي. Lakini wengi katika sisi tuchezea wakati, bali waweza kumsikia mtu akisema kuwa mimi nataka kuua wakati. Na kill time man, wewe wajua mwenyewe wakati hauui. Jumatatu hata ukifa itabakia vile vile, Jumanne ukifa wewe itabakia vile vile Jumanne, Ijumaa ukifa wewe watu wataendelea kuwa na Ijumaa vile vile. Kwa hivyo wewe ndio utakaye kwenda, masiku utayaacha hapa hapa. Kwa hiyo nenda kacheze draft, baba zima limeketi kwa kwa kwa, mempiga tatu, mempiga mbili, na watu wamekaa pale watizama. Ah, mkali kweli, mkali afanya nini? Amekaa tu pale kunwa kahawa na upuzi tu, kufanya upuzi. Ati mwezi wa Ramadhani kuna ligi ya kiram, watu wacheza kiram. Mtu amekaa pale, changa za poda, si changa za nini, watu wanunua wanga na poda wakiika kwenye mabao wakicheza kiram, hata habari hawana. Kwa nini? Aha, watu tupoteza poteza muda nini hivi nyinyi? Subhanallah, watu wapoteza muda. Ah, kweli wengi katika watu wala hasara katika faragha zao. Au watu wamekaa wacheza karata, subhanallah. Katika ibada tukufu ya haji, mwaka jana mwaka juzi, kuna vijana wamekaa waona ule muda ni mrefu, eti wacheza karata. Kwenye haji mtu amevaa ihram acheza karata,
kwenye ibada. Mtu salama, lakini hii hali iliyofika si nzuri, na kila mmoja ajiangalie asiingie katika hao waliokula hasara. Achunge wakati wake, wakati ni ghali sana. Naweza kumwona mtu akwambia sina mimi nataka tupoteze wakati, pengine kuna darasa wakati ule yeye acheza kera masema poteza wakati, mbona uende ukasema kuwa wacha nikafaidike pale katika huu wakati? Hajui kuisoma Qur'ani, baba zima, aibu, aibu. Lau kama leo utasema we hujui kulisoma gazeti la Kiingereza kwa mfano, yeye yule pengine labda amepitia shule akakuona we mshamba. Hivi gazeti basi hujui hata kusoma headlines? Fulani anteleza mvundika mguu, hujui kusoma hivi? Haya, fungulie Qur'an. Sasa wewe unayejua kusoma Qur'ani lakini hujui kulisoma lile gazeti mfano, kisha yeye anayejua kusoma headlines lakini Qur'ani hajui kuisoma, sasa mshamba zaidi ni nani? Ni mwenyewe atajaza. Ikiwa yeye amuona huyu ni mshamba sana kwa kuwa hajui kusoma Kiingereza mfano, na yeye tumuiteje ambaye hajui kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho Allah amemteremshia ndiyo kuna saada yake pale ndani, kufaulu kwake kuko pale ndani. Ama hili mkifungua nyuma hivi, kuna story pale nyuma ya Juhakalulu. Kifungua hivi si Juhakalulu, fungua hivi si kuna vituko gani, ukifungua hivi kuna mabiashara, ukifungua pale mbele habari mbovu kila siku. Hakuna siku habari nzuri, mwajua? Sababu kileta habari nzuri na natanua gazeti lako. Na nyi chunguzeni magazeti yote, siku zote habari zinazokuja pale mbele ni habari mbovu. Nadra kupata habari njema. Na una Qur'an ambao ni risala inayotoka kwa Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala amekuletea wewe, hujui kuisoma. Sasa kwa nini huu wakati wako wa faragha hutafuti mtu angalau ukaanza kusoma kuanzia mwanzo? Hivi wajiona wewe kiboko kwa kuwa wajua kusoma gazeti Kiingereza ama Kiswahili? Na je, anayejua kusoma maneno ya Allah atakuwaje? Wewe soma maneno ya watu waongo kulikweli, wengine andika uongo mtupu ndani yake. Hawamuonaji yule anayejua kusoma kitabu cha Allah, nani kiboko zaidi? Rejiangalie. Kwa huu wakati ulionao usiupoteze kwa upuzi. Wakati wako utumjiangalie, mimi nina kasoro gani katika elimu ya dini yangu? Kweli mimi nishaisoma swala yangu? Na mimi namjua fulani ni mtalib ilmu, ni mashaallah amesoma vizuri, ana faida nyingi. Kwa nini nisimfuate nimwambie bwana niko na jisali moja ili naomba unsomeshe hiki kitabu cha swala, ama nchagulie wewe kitabu kizuri cha swala nisomeshe nijue swala yangu? Mimi sijui kusoma Qur'ani, hebu nianzishe kaida. Akasoma kuanzia kaida alif ba ta tha, kama vile alivyosema a b c d, vile vile mpaka akafundishwa kuunganisha, mpaka kwenye mwezi miezi miwili ashajua kuisoma Qur'ani. Waonaje raha yake? Jipange Muislamu, jipange. Umri hauko katika mikono yako. Wangapi wamepanga mambo makubwa katika dunia na hawakuyaona? Kam sahihin raaita min ghairi suqmin dhahabat nafsuhu sahihatu falta wa hadha yarahu an-nasu katiran fi hayatihim. Hili ni jambo ambalo watu waliona sana katika maisha yao. فترى المعافى والصحيح لا يموت في حادث او مرض وانما يموت على فراشه. واذا كمونا mtu na afya yake hana maradhi yoyote, hafi kwenye pengine labda imetokea ajali ama ni mgonjwa, afa juu ya kitanda chake akiwa amelala buheri wa afya. ويسال قرابته, jamaa zake huulizwa, hal kana yashtaki min shay'in, huyu mtu alikuwa na maradhi yoyote labda?
يقول لا ما كان يشتكي لكنه وجد ميتا على فراشه alikuwa hana maradhi yoyote lakini tumempata maiti bwana juu ya kitanda chake ghafla tumempata yuko katika hali kama hii فمثل هذه الأمور ينبغي للإنسان أن يتنبه لها ويغتنم ما آتاه الله من صحة وما تهيأ له من وقت فيقدم ما يسره أن يلقى الله عز وجل به مambo kama haya yatakikana mtu ayatanabahi na atumie صحة أمبايو الله سبحانه وتعالى أممبا نوكاتي أليوكواناو أوي أتوتميا كتنغوليزا كيلي أمباتو كتنفرايشا كيشو أتكبو كتاننا الله سبحانه وتعالى نسأل الله من فضله وأنشد آخر نمونجيني أكسيما كتكما شيرياكي اعمل وأنت من الدنيا على حذر واعلم بأنك بعد الموت مبعوث واعلم بأنك ما قدمت من عمل يحصى عليك وما جمعت موروث يقول هذا الناظم اعمل وأنت من الدنيا على حذر اعمل أي احرص على تقديم الأعمال كونا بوبكتك كتنغوليز عمالي وجد واجتهد واحذر من الدنيا أن تفتنك فنبدي بنا اتهيدي نوتهذاري اسي دنيا إكا كفتيني أو أن تشغلك عن طاعة الله عز وجل أو إسي دنيك كشغل شبابك تكمانا كمطي الله عز وجل إلين جمهيم صالة واعلم بأنك بعد الموت مبعوث وإذا علمت أنك بعد الموت مبعوث فاعلم أن الله سائلك na ukijua kuwa utafufuliwa baada ya mauti jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza wa idha alimta anna Allah sa'iluka fa'idda lilmas'alati jawaba na ukijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza basi masuala hayo yaandalie jawabu andaa jawabu kabisa waliyakun aljawabu sawaba na jawabu lenyewe liwe la sawa kwa hivyo ikiwa wajua kwa utaulizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala andaa jawabu ya kila unachokifanya katika hii dunia na hili jambo kwa kweli mtu akiliweka mbele ya macho yake litamzuia yeye kutokamana na mambo mengi aliyomkataza Allah subhanahu wa ta'ala kila akitaka kufanya jambo akumbuka kuwa atakufa atafufuliwa na ataulizwa wa'lam bi annaka ma qaddamta min amalin yuhsa 'alayka ay a'maluka muhsatun 'alayka amali zako zote utahesabiwa zimedhibitiwa amali zote unazifanya umedhibitiwa katika kitabu وستلقاها يوم تقف بين يدي الله عز وجل نو تكتانا نعمل ذاك سيكو تكب سماما بلي الله عز وجل وما جمعت موروثه أي كل ما تجمعه لن ينتقل معك إلى الدار الآخرة فهموا كتك موجه كلا قناتو كيكوسانيا katika dunia ujue huwezi kuondoka nacho kwenda nacho akhira wa inma sayarithu qarabatuka atakairithi kile utakachokiwa cha nyuma
ni jamaa zako kama qala al-akhar amwaluna ni dhawil mirath najma'uha wa buyutuna li kharabi ad-dahri nabniha. Mali zetu ni mirathi kwa jamaa zetu, kwa hivyo tuwakusanyia urathi. Na majumba tunaoyajenga, tuyajenga tu muda ukipita yataharibika. Kuna watu walijenga majumba wakati wao yakaonekana ni majumba ya maana sana. Muda ukipita watu wakaona amefanya upuzi. Sasa jumba gani ajenge? Kwa kuwa watu wamejua kujenga kuliko wakati ule. Akaonekana amefanya jambo halina maana. Laysa ma'na dhalika anna al-insana la ya'tani bi jam'i al-mali واكتساب الرزق وأن يذر ورثته أغنياء، فالشرع جاء بالحث على ذلك. نهي سيو ما نياكك هو أنت أسي شغوليش نكو سنيا مالي نكو شوما رزقي نكو آجا جمازاك نيوما نوتوتواك نوارثواك وكيو ونوزو. بل الشريعة imekuja kutuhimiza kufanya kazi, imekuja kutuhimiza kuwa na mali ili tuitumie katika njia za kheri. Sheria haija kukataza kuwa na mali, wala sio maana ya huyu mshairi aliyezungumza. Lakini la takuni dunya akbar hammihi wala mablagha ilmihi. Lakini afahamu kitu kimoja, isiwe dunia itakuwa ndio hamu yake kubwa, yeye afikiria dunia tu. Kuna watu wafikiria dunia, Allah amewafungulia katika dunia mpaka swala haswali mtu. Kuna watu hawaswali kwa kuwa mfunguliwa katika dunia, yani yuko kinyume kabisa. Hadha min jiha, dunia ikawa ndio akbara hamihi na hana ilmu isipokuwa dunia, yeye afikiria ilmu ya dunia tu. Na hili mpaka baadhi ya maduati likawaathiri pia, wakaenda katika mfumo huu. So mtu wajiona yuko nyuma, na hili yatakana utahadhari sana. Talib ilm tahadhari sana. Wa min jihatin ukhra an yuaddi haqq Allah azza wa jalla alwajiba fil mal. Ikiwa tumekatazwa kukusanya mali, kungekuwa hukumu za zaka, wakati zaka ni kuwa mali keti mwaka, sipokuwa baadhi ya mali, lakini asli ni kuwa zile mali ziketi mwaka mzima, kumaanisha kuwa ni mali imekaa waitolea zaka. Kwa hivyo iwe ile mali yako utaitolea haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyowajibu juu ya mali yako, isiwe utazuia haki ya Allah katika mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. ومن جهة ثالثة ألا يصرف شيئا من المال الذي من الله عليه به فيما يسخط الله ويغضبه عز وجل. أستمية شوشوت كتك ملياك أم بيو الله سبحانه وتعالى أمم نعم شنايو كتك كيلك نتم كسريشا الله سبحانه وتعالى نأنا شكي شكي الله سبحانه وتعالى. مع أن الغالب أن الإنسان إذا كثر ماله يصاب بشيء من الطغيان والتجاوز لحدود شرع الله عز وجل إلا من عافاه الله عز وجل وسلمه. مرنينجي مالي إكي كثيركم جا يويزكم بلك مبكى كفكية kupita mipaka, ukamwona akizungumza zungumza maneno ya kibri na dharau, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia, akapita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha na tabia kama hizi. Lakini wengi katika watu wakishapata mali hupita mipaka. Na mmoja katika kufara, Allah amemfungulia katika ana mali nyingi sana, pengine ulimwengu wachukuliwa kuwa katika wale ambao wako juu kabisa, kisha zungumza aseme wajua
binadamu wamekuwa wingi watakana wapunguzwe sababu chakula mwisho kitakuwa kitoshi. Ati yeye akaa apangia watu chakula chao, riziki yao. Ona kibri chafikia kiasi gani. Sasa wewe wadhurika na nini wewe? Inshallah wale wengine chakula chao kimpungua, wewe wapungukiwa na nini? Mpaka useme maneno kama haya. Kwa hivyo watu wafanywe nini? Watafutiwe njia wapunguzwe. Bi maana wauawe. Yaani mtu aweza kufikia katika kibri kiasi hiki. Na wengine ukiona mpaka kuzungumza kwao na kutembea kwao. Ni kama hatokufa yani. Wengine mpaka waona dhiki kuishi na watu, watafuta mali mbali, asiishi na watu kabisa. Yuko mali hivi mwitu kote, kesho yuko katikati pale amejenga jumba kubwa, anajiwanda kubwa la golf. Cheza golf na nini? Pale ana swimming pool, pale ana kadha na kadha. Si haram aslan, jambo mubahi kiwa Allah amemfungulia mtu katika dunia, lakini ni kuwa apita mipaka, kuwa hataki kuona watu. Mimi sitaki bwana kuonaona watu, lakini akifa atakawaje muziki. Aishi huko, akifa atakuzikwa majengo. Akifa tule. Kwa hivyo ukifa ndo waje huku kwa jamaa zako. Lakini ukiwa hayo wafanyia kibri na kuwadharau na kujiweka wewe uko mbali na wengi katika watu upata kibri. Illa man afahu Allah, na ni wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaafu. Upande wa pili waweza kumuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia, lakini yuko sawa tu, yuko sawa na watu, wakiti na watu vizuri, asaidia watu, alhamdulillah, azungumza na watu vizuri. Hawa ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya afya kutokamana na balaa hizi. Subhanak Allahumma bihamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.